Wanafunzi watu walizungukwa na idadi kubwa ya wadudu wa jeshi wakati wa safari yao. Kama mzingo wa moto ungezimika, wangeweza kuwa chakula cha jioni cha wadudu wa jeshi. Ili kuokoa, wanafunzi wa mwanamume huyo walishirikiana kumsukuma nje ya mzingo wa moto. Ndani ya sekunde 3 aliliwa na wadudu wa jeshi, lakini Mungu alimhurimia na akaruhusu azaliwe upya, akirudi saa 5 kabla ya msiba kutokea. Wakati huo, yeye na wanafunzi wake walikuwa wamefika tu hotelini. Alipoona wadudu chini ya miguu yake, aliogopa na aliwaonya wote waondoke hapa. Alielezea kuwa msiba utatokea kwa saa 5, lakini hakuna mtu aliyemwamini. Wote walimdhani kuwa wazimu kwa sifa ya hoteli. Bosi hata alimwaga maji ya kuchemsha yenye nyuzi joto 3000 kwenye kiota cha wadudu. Kuona hili, mwanamume huyo alimwazuia haraka, kwa sababu wadudu wa jeshi walikuwa na tabia ya kuchukia. Kama wangeliathiriwa, kila mtu angekuwa na shida usiku huu. Lakini ukumbusho wake ulikabiliwa na kutojali kwa kila mtu. Kila mtu alirudi kwenye chumba chake. Ni mwanafunzi mdogo wa kike ambaye kwa kawaida alikuwa na uhusiano mzuri naye ndiye aliyezuiwa. Alimwambia kuwa boriti kwenye paa mbele ilikuwa karibu kuanguka. Bosi wa hoteli hakuweza kuvumilia tena. Alimtishia mwanamume huyo asiwatashe wageni wengine tena. Kama hakutaka kukaa, angeweza kuondoka. Lakini alipomaliza kusema boriti ilianguka, mwanafunzi huyo wa kike alitambua kuwa ni mwanamume huyo aliyemwokoa. Kwa hivyo alianza kumwamini bila masharti na akamfuata kutafuta vifaa vya kupambana na wadudu wa jeshi nje. Lakini waliporudi, walichekwa na wanafunzi wengine. Tabia yao ilionekana kuwa ya wachakura. Vyumba vyote vizuri hoteli vilichukuliwa. Mwanamume huyo alipewa chumba duni cha zana, lakini kulikuwa na ndoo kadhaa za siki kwenye chumba. Mwanamume huyo alifurahi sana kwa sababu siki ni adui wa asili wa wadudu wa jeshi. Ili kuwa salama, alirekebisha chumba kwa ubao na pia alimpa ndoo ya siki mwanafunzi huyo wa kike anayemfuatia kujitetea. Haraka usiku ukawadia, lakini wanandoa hawa ambao hawajui chochote bado walikuwa wakionyesha hisia zao. Wakati huu mdudu wa jeshi alitambaa kwenye mguu wa msichana. Mpenzi wake alimpiga mara moja kwa kumua. Alijivunia misuli yake, lakini hakujua kuwa angekuwa chaguo la kwanza la chakula cha wadudu wa jeshi. Wakati wa chakula cha jioni, kila mtu alikuwa amekaa kwenye ua akifurahia chakula. Ni mwanamume huyo tu aliyeficha ndani ya chumba chake akihesabu muda uliosalia. Wakati kila mtu alipokuwa akifurahi, wadudu wa jeshi hatimaye walianza kusonga.